wale watu wanaishi huko ni jamii ya Turkana. Wengi wao ni wafugaji, wanafanya makibarua yao ndani ya town, chota maji, kuchoma makaa, wanakuja kuuza, ambaye wanaweza kupata naye riziki zao. Sense wakati tulipata uhuru, sisi hapa hatujapata maendeleo. Hata kama sisi tuko wafugaji, wanyama yetu wapati faida kwa sababu wale watu ambao wanakuja kununua wanyama kutoka mbali sana sana inategwa na kunyang'anya wanyama na wizi ya mifugo. Kuna wageni walikuwa wametoka upande wa Nairobi. Hii ni kampuni ya Lafset ambayo itapitia Baragoi location. Wakasema hii barabara ikija itachukua nafasi kama kilomita moja. Na watakuwa na barabara ya gari ya mwishi, lami na pipes, Kenya pipes, kitu kama ini hivi. Na wengi wetu walifurahia kwa sababu namba usalama tutapata sababu ya mifugo. Mawasiliano yetu itakuwa sawa sababu hapa ni njia moja tu ndio tunategemea mara peke yake. Sisi hapa tunaishi kama group ranches. Na hii group ranches ni wengi ni registered ambao wako na title deed. Ikipitia inaweza kulipwa kulingana na hiyo kazi. Na mara kwa mara tunaona project ikija inawanakuja na watu kutoka mali nje. Hii kitu inafanya watu hapa waanze mambo hata wizi ya mifugo kwa sababu hapa tunaye vijana wengi kama hao wamesoma lakini sasa hawana kazi. Project ikija ama kazi ikija itapungua. Kwanza ningependa mikutano nyingine sifanywe baina na masicha community. Sababu njaa ndio naendelesha nini hiyo pita ni maendeleo tunataka kuja vita atakuitu hapo atakuja kupatia watu yote kwa hapa kasi. Watu wa Barcelona ile kasi ambayo wanafanya ni pastoralist. Kuna pia wale ambao wanafanya biashara matoka. Tumesikia tu ya kwamba kuna mafuta ambayo yamepatikana kule Turkana lakini hatuna uhakika sana vile hiyo mafuta yuko lakini tumesikia kwamba hiyo pipeline ikijengwa itapitia hapa Barcelona. Na pia tunasikia kwamba watu ambao wabande hiyo benefit kwa hiyo mafuta. Watu wengi wameajiriwa kasi sasa inapita tu benefit sana. Pengine hata hatutakosa wale ambao wataweza kubenefit kwa sababu hiyo kitu ikipitia pengine mali ambayo unaishi kama plot hapo sasa ndio pengine utaweza kuwa utapata benefit. So hiyo ndio ambayo matarajio ambayo tuko naye ya kwamba biashara yetu ita improve. Naje nangarna gedonga ada nagamma gai gaji yumar kada galani age tamonna gana ye na dene nigara marisha nage chaage dene kana nagel tuma nagara marisha age dene na chaage na gu nadu age to kongolongi adi nage ni nubu nage kuna somralla ta ningar nagen kang gunde ni nubu nage somralla ta nubu nagen ta nubu ngi chundal nage ba chalari nage ni shigunya bu nagen kang ti nage ba gu du age ta cha nagalari du age we ti berunye ne bigi nage somdan kang ti ma ta nagen kai chi dane to gu naga bu leng nemurugure na chalarin dana ko bago welen ko bona ngi jago bol gumi no ko sidiaro ne ji sidawo to ndari ramadan kolong na gabe ni dolta to na jo na ge ni nyage na ge do ge yo sida na do ge sida na do ge kolong na ay sumi ay do ge ngarai ro na daga bagi silinge sumi ne min na ge edan eto tangara ge ta do nya no bo edua na do ge ko duwa na tal barbara na tan ikaje nadu za naza nadu aga faida na yau nagu jumara na nagu na gaza nadu aga musada na yau nagu nyaga nadu aga sobat